mashariki wa Burundi. Tunao Zekauzin kwa sasa. Zekauzin, nyinyi umeona aje show tamasha hili la leo? Ilikuwa poa kwa kweli, kila msanii alifanya vizuri sana. Na publiki imemchukua vizuri, imempokea vizuri. Aha, tukitazama kwa sasa kuna kampuni tofauti ambazo zinasaidia wasanii, tuseme kwa mfano kuna GLM. Mwaka jana GLM ilisaidia sana na mpaka iliwasaidia nyinyi Zekauzin kwa katika ufunguzi wa albamu yenu. Wapi mmeonaje, vipi imetumika vizuri ama imetumika vibaya? Kipi cha kuongezea? Unajua binadamu hajakamilika. Hata rais anaweza kufanya 80% ya yani mambo mazuri. Unakutana kama ni transi inakuwa vibaya, lakini nasa shukuru JLM kwa kweli. Depuis JLM ikuwe, nafikiri inchi nyingi wanatujua kupitia internet, sababu ilikuja promote muziki wa Burundi sana. Na ikiongelea JLM naongelea Pasta. Pasta kwa kweli anatumika sana, anasaidia wasanii wengi kama ulivyoona kwenye launch yetu, ametusaidia kama ulivyoona ma launch nyingi kama ya T-Max, na wasanii wengi wamesaidia kwa kweli, na kama anatendea atawasaidia. Na ni kipi unataka kiongezewe katika huu mwaka wa 2012? Aongeze moyo tu na kazi na kuendelea kupenda muziki wetu. Zekauzin, asante sana. Nashukuru.